Mke wa Mkubwa Fella ameamua kutupa jiwe gizani kutokana na namna ambavyo upepo wa hivi karibuni umekuwa ukielekea kwa upande wa Mkubwa Fella. Nafahamu kwamba ni moja kati ya mtu pia ambaye sasa hivi hayupo vizuri kiafya na mambo amekuwa mengi, na tumekuwa tukizungumza pia mara kadhaa hapa. Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri kupitia kwenye akaunti yetu ya YouTube ambayo inasomeka Dodoma TV, kuhusiana na kila ambacho kimekuwa kikiendelea, lakini issue ni kuhusiana na namna ambavyo Mkubwa Fella anaugua na alienda India kutibiwa. Diamond Platnumz ni moja kati ya mtu pia ambaye alihusika kwa kiasi kikubwa sana, lakini kwa story ambazo sasa hivi zimekuwa zikiendelea ni kama Diamond Platnumz amekuwa ni kama amekata mawasiliano na familia hiyo. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya mtu pia ambaye amekuwa karibu sana na Mkubwa Fella katika success yake ambayo amekuwa akipata kwenye muziki mpaka sehemu ambayo kafika hivi sasa. Sasa watu wengi wamekuwa kijiuliza, na Diamond Platnumz pia hajazungumza chochote kile kutokana na kile ambacho kinaendelea. Sasa kuna watu wengi sana ambao wamekuwa wakizungumza. Kuna moja kati ya mtu pia ambaye alikuwa akionekana akirekodiwa akifanya mahojiano na moja kati ya chombo cha habari kwa kile ambacho alidai kwamba yeye ni mtoto wa Mkubwa Fella, na kana anasema kwamba Diamond Platnumz asipomsaidia Mkubwa Fella atalaaniwa kutokana na mali ambazo yuko nazo. So kwa kile ambacho alikuwa anaamini kwamba ana uwezo mkubwa sana kuweza kumsaidia Mkubwa Fella na akapona vizuri kabisa. Sasa story zimekuwa nyingi sana. Baba Levo pia jana naye akazungumza kwamba mke wa Mkubwa Fella aache kumtumu Diamond Platnumz kama anashindwa kumsaidia. So story zimekuwa nyingi sana. Sasa mara baada hizo story zote pia ambazo zimekuwa zikizungumzwa, naona mke wa Mkubwa Fella ambaye kwenye Instagram anatumia Sweet Fella tu ameamua tena kuja kujibu kwa mara nyingine tena, na alichokiandika kwenye akaunti yake ya Instagram ameandika kwamba naona mnaanza kunichokonoa, nimewapiga moja tu mpaka leo mnaweweseka. Wiki ya pili hii nikija tena kwa mara ya pili simtaongea mwezi. Acheni kujistukia ndugu, afu kasikilizeni vizuri clip, labda masikio yenu mazito, zidisheni sauti mpaka mwisho. Nafikiri ni kutokana na kile ambacho alikuwa amekiandika, na anawataka watu pia waweze kurudia tena kwenda kuona kile ambacho alikuwa amekizungumza kuhusiana na hali halisi, namna ambavyo mambo yalivyo. So kwa kile ambacho yeye amekiandika hapa ni kama ametafsiri kwamba watu hawakumuelewa ni kitu gani pia ambacho alikuwa anamaanisha. Inawezekana pengine watu wamemuelewa tofauti na kile ambacho yeye alikuwa anamaanisha. So anawaomba kwamba waende tena wakaisikize vile vizuri ile clip, ili pia waweze kusikia vizuri, ikibidi pia waweze kuongeza sauti. Haya, hicho ndio kitu ambacho amekizungumza. Sawa, mtazamo wako ni upi au maoni yako ni yapi? Usiache kutuandikia kupitia kwenye akaunti yetu ya YouTube kwa maana ya sehemu ya comment, lakini pia usiache kusubscribe ili pia uwe kwanza kupata notification ya kila story ambayo inawekwa hapo kwenye akaunti yetu ya YouTube.